Lamu ni miongoni mwa kaunti ambazo kwamba ziko coast, yani mkoa wa Pwani. Imepakana na nchi ya Somalia na pia imepakana na district kama Tana Delta na district ya Jara. Kuna jamii mbalimbali kuanzia century ama karne za 12 Lamu ilikuwako. Kwa hivyo kihistoria kuna Wareno walikuja huku, kuna Wabuluchi walikuja, Waarabu, Wachina. Ulimwengu mzima unajua Lamu kama sehemu ya historia na ni sehemu ya turathi na utamaduni. Kulikuwa kuna biashara kubwa sana katika mji wa Lamu. Lamu ilikuwa ni sehemu ya uchumi ulimwenguni. Watu walikuwa kinunua nafaka, wakinunua mikoko na vitu vinginevyo ambao kwamba walikuwa kichukua kama ngondra papa kupeleka sehemu za nje kama Arabuni, India na kadhalika. Walikuwa wakija na majahazi yao ili wafanye biashara Lamu. Tofauti na hapo awali ambapo kwamba pwani kama hii ungeona meko maboriti manini, uchumi mkuu wa Lamu ni utalii. Mila, turathi na desturi za Lamu zinaenda sambamba na dini ya Kiislamu. Hapa tuko msikiti wa Riadha ambao kwamba ndio machumbuko ya dini, kwa sababu Habib Swaleh inasemekana alikuwa atoka sehemu za Komoro, alikuja akafundisha elimu wengi. Ingawa kuna kazi nyingi ambazo kwamba watu wanashirika nazo, moja katika kazi muhimu na maarufu hapa mjini Lamu ni kazi ya uvuvi. Na inasemekana ni karibu 85% ya kazi wingi watu wa Lamu wanashirika na kazi ya uvuvi. Katokea mambo ya fujo fujo, mambo mashifta. Baada tukaona sehemu nyingine zashambuliwa, walienda kushakane mpaka Kiunga, mpaka Mwambore, mpaka Rubu, mpaka Simamvae, mpaka Mgundeni, mpaka Shue, mpaka Mkokoni. Sasa tulipo shambuliwa tu hapa na maharamia, tukaondoka hapa, tukakimbia. Tukaenda visiwani huko ng'ambo, alafu tukarudi hapa. Wakachukua tena, tukaenda tena huko. Tukarudi tena hapa vingine. Mpaka wakaja wakaua mtu mmoja hapa. Ole mmoja shemeji yangu hasa, Aisha Muhammad Ali. Wakaja wacho, wakatamba Somali shangi, nishangia. Wamenitukua na mwana mmoja. Wao uchia uchoma. Vile kichu kidogo mzuri utatukua. Nguo utatukua. Radio kama unayo utatukua. Pesa utatukua. Na bibi afanyiwe ndara ndara. Mashida utajitokea mpaka sasa si chuko katika ufukara, kwa sababu nitendo wachofanya Somalia sara nalichupache. Wakaya paka wakange mashambani. Tutukue sifecha wangape niko imi na baba.
na Badi Haji, na Huseni wetu, na Sherifu mwana wa Arnyanyi. Saa ngapi hapo, saa saba za ndana. Kachitukua, mchuni, baka chukua matironi. Karude kwa baka nyanganya sukari, marodio, avachu, ora. Kenda dawa baka rubu. Basi wale walojaliwa kidogo walibaki hapa jazi la ngambo kama hii. Ikawa sasa hawaishi hapo lakini wana shida hata maji ya kunywa hawana. Wakachukua ng'ombe hawapungui 800, wakachukua mbuzi, wakachukua ama kusema ukweli hata raia kula mmoja alikoko na mbuzi wake, mwenye ng'ombe, mwenye mbuzi watatu. Ndio sasa ukaona Kiunga ilikuwa maskini kwa shauri Somalia ilichukua kila aina ya mbuzi hayawani wote wakachukua wao. Juzi baada kupigwa kuvamiwa wale watalii kule Kiwaiyu na Ukumanda, utaona mpaka kamishna mwenyewe Itere alikuwa hapa, alikuja kuangalia kuhusu na ni watu wawili peke yake, ambapo kwamba jamii hapa kwa makundi walitolewa miji yao kabisa, na hata serikali kushughulika hata kuangalia hata kitu chochote. Serikali ya Kenya, jeshi, nilipoenda mpakani watu wakifikiri wamekuja kuwasaidia wao, hawakuja kuwasaidia wao. Jeshi lilienda mpakani kutetea, to protect Kenyan territory, not Kenyan population which was living in that border. Ile miji iliyopigwa ikavunjwa ndio ilikuwa moyo wa ukulima wa Lamu. Kuanzia Ishakani ambao ni mji wa kwanza kutoka Kenya, Kenya Somalia, mpaka wa Kenya na Somalia ndio mji wa kwanza, mpaka Witu, vijiji hivyo vyote viliharibiwa na vingine havikuweza kurudi, karibu vijiji 32. Kuna wengine walikimbia kwenda kutafuta msaada na amani Somalia, ndio kaona mpaka leo kuna wabayuni wengi ambao wanakaa sehemu za Kismayu, Kemboni, Mdoe na sehemu nyingine. Wengine wakawahi kwenda Uganda, Tanzania, lakini wengi walijaribu kuvuka visiwa wakaenda sehemu mbalimbali za Lamu, Mombasa, Malindi, Watamu. Ukweli ni serikali yenyewe ndio ilohamisha watu, wakawaharibia mashamba yao, wakawaharibia uvuvi wao, wakaharibia zile njia za mapato za, ya kijadi zote. Na hakukufikiriwa kitu chochote, hakukufikiriwa maslahi yao, hawakuwekewa mahala pa kuwahifadhi, wala hawakupatiwa ridhaa. Sasa katiba mpya ilizungumza kwa sisi tuna haki. Na Kenya mpya sasa wa haki kupata, lazima haki kupata. Lakini sasa nyinyi mnajua sisi tunadhulumiwa. Umesema sana, na sisi ni wachokuona, na sisi ni wachoma shakani. Hatuoni mbali, hatuna matokeo na mbali, sisi wetu maginani kuno. Umesema sana. Sasa wale wenye kuona mbali, wajua mbali kwa ukubwa wale, walofikiria kama hivyo, ni lazima hawa watu walidhulumiwa, tujue tutafanya kitu gani. Kwa hivyo ni lazima wenyewe wajue hawa walidhulumiwa na tujue kitu fulani tutawafanyia. Internally displaced people ni wale watu waloondoshwa makao yao ndani kwa ndani, hawatoki nchi yande. Kwa hivyo IDP wa kwanza Kenya ni sisi. Kwa fupi ni kama tunaishi kuonyesha kwamba sisi vile vile paka dakika hii tunaishi kikimbizi, kwamba sisi ni wakimbizi paka dakika hii. Kwa nini sisi tusifikiriwe tukafanye kama wanyama eh? Na mimi ni mwananchi kama mwananchi wa Kenya. Nina haki Kenya. Serikali lazima nisaidie, nami ni mwananchi wake. Kama wale ambao ni nchi jirani waliopigana kwao wakaingia Kenya wakaangaliwa. Je, sisi tumeupigwa kwetu Kenya hatukuangaliwa, kwa nini serikali sijue tukalipa ridhaa, tukarejeshwa kwenye mii yetu? Kwa majina naitwa Francis Lishia na ni mkazi wa Mpeketoni toka mwaka wa 74. Nimekulia hapa toka wakati huo. Sema nilikuwa ni kama watu wa tribu ya aina hiyo wale waliokuja kupata mashamba hapa. Wajua hii skimu kwanza haikuwa settlement scheme. Serikali kuwa imekuja na nia ya kuanzisha mpango wa pamba. Mimi niko ile inaitwa Hongwe location.
ambayo ni Mpeketoni phase 3 ambayo imebuniwa juzi. Mpeketoni juzi hapa ilikuwa ni Lamu ile yetu. Imejengwa na ile serikali ikawatolea watu kuwasaidia majumba, mashamba, manini paka kuweka mashamba kulima wakapa wao paka wakapata mazao yao wakalimwa wakalipwa wakajengewa majumba kwa mabati kwa manini. Kwa nini sisi tusifikiriwe hivyo? Lamu ardhi yote ni ya serikali. Na kuna wenyeji ambao kwamba waliopatiwa title deed wakati wa Muingereza. Serikali pia imewadhulumu. Wakati ilipokuwa inatengenezwa scheme wazimitukuliwa ardhi zile za watu ambao wana title deed zimitiwa katika scheme wao hakulipa ridha na kisha scheme zile zimepatiwa wengine. Kuna wengine waliletwa direct na mzee Kenyatta Center tu order inaitwa order. Afu kuna wale walikuja 74 kina parents wangu ambao ni marehemu sasa. Mimi nikaja pia grupu zingine vijana dika yetu ni wazee sasa. Wamkuja 76 hivi ambao wana wajukuu wao sasa. Walikuja kiharari. Interview kuchukua mashamba ilikuwa kwa dio, ni serikali ilikuwa kutaza. Kwa hivyo sio atisi harari. Na kila mtu angeapply shamba. Hata mwenyeji wa hapa, hata nani, hata wajaruwa aliapply mashamba. Kuna wageni wa nje ya nchi, ambao si wa Kenya, na wamechukua rasilimali zetu nyingi sana. Hasa wakichukua nafasi ile ya kwamba, watu wenyewe labda elimu ni kidogo, watu wenyewe bado ni maskini, umaskini umewazidi. Sasa wakateke advantage ili kupura rasilimali zetu wakisaidiana na baadhi yetu kwa sababu ya ulafi na ubinafsi wakaweza kupura hiyo mali yetu. Kwa upande wa watu wanaotaka ardhi huku wanaokuja kutumia ardhi kuna tofauti. Kuna wale wa Kenya wenzetu ambao watafuta maisha na wasikia kuna mahala pazuri, kuna ardhi nzuri, waweza kuvuna vizuri na waja kwa nia za kutafuta maisha. Na hao kawaida huni watakuja, wataishi maisha, wataendelea na watashirikiana na community mpaka siku ile kutafanya labda the settlement scheme, wao wataingia hapo ndani. Kuna mtu amekuja akapata sehemu akaingia akapewa 3,000. Kuna wale wazee wa mitaa katoa 3,000 akapewa, akaonyeshwa utaanza hapa utalima mpaka hapa. Maana yake kuna ile utaratibu pia wanatumia na mpaka machifu wanaelewa na mpaka administration naelewa. Kwa hivyo hakuna mtu kujificha hapo. Kuna wengine kwa waitwa professional squatters. Hawaji huku kutafuta maisha kwa upande wa ukulima ama kwa upande wa familia peke yake, lakini waja kibiashara kutengeza pesa zaidi. Na professional squatters kazi yao ni waweza kuwa ni wa hapa, wakaaji wa hapa, na pia waweza kuwa ni wa nje, ambao wakiona msitu watafeka, wataeka boma, waseme hapo ni kwao, ambapo labda hata hawajawahi kuishi hapo. Ili siku ile serikali itakuja kutoa title kwao wa mondani. Sisi pia hatuna zita na wale wageni ambao wameletwa Mpeketoni. Wale tuliwapata wakatupokea, jamii ya Wabajuni, Wasanya walioko hapa, pia walitupokea vizuri sana, na pia wapokuwa majirani zetu hapa juu. Walitupokea vizuri, tumekaa vizuri sana. Lakini nasikitika katika kipindiki cha nyuma, kuna viongozi wanasiasa ambao wameingia. Na kwa sababu kutaka maslahi yao, wameona kudivide ndio njia bora zaidi. Wameanza kutia fitna kwa watu kwamba kuna watu fulani na kuna jamii fulani. Ukabila. Ni siasa hizi za ukabila ambao zimeanza kuletwa hapa. Madukuduku hizi zipo. Maana kila wakati wa siasa huja tunasikia wengine wamekuja kufanya siasa duni toka eneo la Mombasa kuja huku kunena kuwa hawa ni wageni. Wanataka kufunika ile ukweli wao kwamba wamechukua sehemu kubwa, wanatuonyesha watu kuna Wakikuyu wenye eka 5,000, mimi Mkikuyu, mimi eka zangu 5,000, natafuta riziki yangu mimi na watoto wangu ambao tupate kula. Wewe hekta 50 wazifanyia nini peke yako na hakuna hata ng'ombe mmoja ndani ambaye analisha? Sisi tuliowakuta hakuna siku tukasimamana kuambia ninyi ni wageni, ninyi ni wa wapi. Tumekaa miaka hiyo ambao mimi nimekaa kama miaka inayocheza 30 bila kusikia mwenzangu wa Mapenya, Mkunumbi ama wapi akiniambia mimi ni mgeni.
ningependa kutaja na hata kama ni kwa taifa nzima ionekane ieleweke kwamba tangu mimi nimelelewa hapa sijasikia kesi kwa mzee wa mtaa, kesi kotini kwamba Mkikuyu na Mbajuni walipigana jana. Pengine kama kuna maneno pengine watu wa nje ndio wanaongea, lakini sioni vipi kama kuna shida hapa baina ya Mswahili na Mkikuyu. Tatizo liko kubwa sana, na tatizo lilioko ilianza shida wakati wa mzee Jomo Kenyatta kuleta watu bila ya mwanzo kuzingatia na bila kushauriana na wenyewe. Lakini amiwaleta, wakakaa, ikawa hakuna budi watu wa Lamu wamewakubali kwamba sasa wale wa Mpeketoni walioletwa watu wa Kenyatta ni pati ya watu wa Lamu. Lakini sasa ubaya wanafanya ni wao wale ambao wametangulia. Waona kama watu wa Lamu ni wajinga, waanza kuchukua ndugu zao ambao walikuwa hawako mwanzo. Wawachukua ndugu zao wakiwaleta, shikeni mashamba, shikeni watemere, shikeni hivi. Hii italeta matatizo makubwa sana. Vita vetu baina sisi na wao ni wao sasa kutaka kujitokeza kwenye mamlaka ya kiuongozi. Ni wao sasa kutaka kutupanda kuinuliwa na serikali. Serikali inasababisha sisi kuwatukia wao kupata kuegemea sehemu moja. Sasa kila miradi ama mambo ya maendeleo yanaenda Mpeketoni, ambayo Mpeketoni si havana asili ya hapa. Sasa ikienda Mpeketoni ishatoa, wanasema kwa Lamu tumesaidia kitu kadhaa, ambao Lamu headquarter ya Lamu ni hapa Amu Division. Wenyeji kwa wenyeji havana chuki, lakini chuki zajengwa na zinajenga serikali. Vipi utamwata mwenyeji wa asili usimpatie title deed kumiliki ardhi na mgeni aweze kumiliki ardhi? Na tunazo shahuda kamili hapa, watu ambao kwamba mizopata title deed. Hii sheria ya wenyeji wapate 60% na wale wageni wapate 40%. Japokuwa katiba yasema kwamba Mkenya yote ana haki ya kupata ardhi malipote, lakini tuna sheria hii kitumika sana Coast Province na especially Lamu. Kama mfano nitasema Safrisi katika Hindi Mkokoni settlement ilikuwa ikigawanywa ardhi, na sheria hiyo ilikuwa inatumika kwamba 40% watapewa wale wenyeji, waamini wageni, na 60% wanapewa wale ambao kwamba ni wenyeji. Na pia hivyo hivyo namna ya kugawanya hizo percent ama hizo asilimia wenye wameweka, kulikuwa pia kuna hali ambayo kwamba si ya kufahamika katika ule ugawanyaji, kwa sababu kulikuwa ni kama kumekuwa vikaratasi kwa kikapu. So wewe una pick karatasi pale, sasa ni bahati yako. Ikiwa imeandikwa plot size ya nyumba, pengine utapata ni plot size ya nyumba. Ikiwa nyingine zimeandikwa try again, na hizi try again zilikuwa nyingi kuliko zile ambazo kwamba ziko na plots za nyumba pengine ama commercial ama ni residential, zilikuwa ni chache ambazo zilipata watu wachache. Kwa hivyo serikali iangalie namna gani itatatua matatizo kama haya na vipi itaondosha fitna kama hini baina wenye yualamu wapendao amani na hawa wageni ambao kwamba tulionao sisi. Ukiyasoma mambo kwa jumla kama mwenye akili na mwenye busara, okay, huwezi kusema serikali yafanya mambo haya moja kwa moja, lakini kila mwenye akili yake anaelewa chombo kinaenda wapi. Waboni wamebandikwa hilo jina, si jina lao asli. Jina lao rasmi ni Aware, ambao wajiita wao. Asli yao Aware ni